hicho ndio kinachokufanya wewe usiende kanisani hicho. Hivi wewe muziki ya kipumbavu ya kijinga itakusaidia nini? Ndiyo na kulazimisha. Alafu mko na matatizo, oh Mungu, Bwana, Yesu, sio na nini? Alafu mwa kanisani mbaki kwenda. Basi tangu mwanzo na wewe shida, nyumba nzima ni shida. Ndio. Acha ni kusikiza muziki mzuri. Wewe mambo unafanya sio mazuri. Hem toka hapo. Mhm. Hapo. Haleluya. Yuri. Wacha nini? Hiyo kwaya kaimba nani? Inarudisha. Hiyo kwaya. Yaani imenikosa kwa namba kwa sasa. Haleluya. Mtoto wangu wewe. Sio kwaya. Sio kiboko. Huyu anamuita chibudi chibude. Wanamuita ga simba. Unausingizia? Ngote. Ma simba. Haleluya.